in Kakamega, and I'm telling you as a man of God, not just politics, in Kakamega County, if you are living in denial, continue to live in denial. Competitor wa ANC in Kakamega County ni UDA. Watu ambao wanatusumbua akili ya kuona vile tuta contain ni watu wa UDA. In Kakamega, and I'm telling you as a man of God, not just politics. In Kakamega County, if you are living in denial, continue to live in denial. Competitor wa ANC in Kakamega County ni UDA. Watu ambao wanatusumbua akili ya kuona vile tuta contain ni watu wa UDA.